Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Mimi kitu ambao nataka kuongea ni kuhusu Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi na Atuoli. Mimi nilisikia Musalia Weta akisema amekaa kwa siasa miaka 30. Mudavadi amekaa kwa siasa miaka 40. Mimi nilikuwa ninauliza Wetangula, so far vile mumekaa kwa hiyo miaka, mumesaidia nini jamii ya Western? Unajua, hao watu wamekuwa mabroka wakubwa. Wetangula, Musalia Mudavadi na Atuoli ni mabroka wakubwa, wamekuwa wakikula watu wa Western polepole. Pole. Watu wa Western wanaendelea kuwa maskini, Wetangula, Musalia na Atuoli wanaendelea kuwa matajiri. Na sisi tunataka kusema namna hii watoto wetu. Sisi kitu hatutaki utapeli. Na Wetangula ako na utapeli mingi sana. Sasa saa hii mnatembea amewatishia kidogo, amewatishia, wameanza kuongea eti wako na Buhungu 3. Hii Buhungu 3 ni ubroka. Sababu ninajua kitu ambayo Atuoli anatafuta. Anatafuta tena abagain vile atakula mali ya Waluhya. Na mimi nataka kuambia jamii ya Western, kiongozi ambaye atatoa sisi katika ulindi wa umaskini ni kiongozi mmoja tu, ni George Natembeya. Musalia Mudavadi na Atuoli, wale watu they are useless. Eti saa hii nilisikia Weta ati anasema ati wamepata Vice CDF. Vice CDF mtu mwenye alifanya juu chini. Vice CDF akapewa Muluya. Alikuwa ni George Natembeya after kupiga kelele. Wewe unakuja kukuja hapo unasimama kwa matango kuja kusema ati wao tumepata 5 CDF. Wewe ulifanya bidii gani ili William Ruto aweke mtoto wetu kwa Vice CDF? Wetangula is a useless person. Musalia Mudavadi the same, useless. Mimi sijaiona. Kwanza nilikuwa nafikiria William Ruto atachukua Musalia Mudavadi amweke CEO huko kwa bank ama akuwe manager. Because that guy is a useless person. Hata hakuna haja kusaidia Waluhya. Ana chochote. Hata cho. Ajaye jenga Sabatia. Anakuja hapa kusema, oh, I will never be a, sitaki kuwa governor. Sitaki kuwa. Nani alikuambia tu hata unaweza chaguliwa governor wewe? Kazi yako tu, uko tu na tumbo, unakula tu, unasahau watu. Na hata William Ruto kuonea huruma. Hakuna kura ulipea William. Musalia Mudavadi hakuna kura alipea William Ruto. Na mimi nataka kuambia Waluhya. Plus ya Atuoli. Atuoli is another useless person. Mtu amekaa kwa kotu kutoka 1960. Sijazaliwa. Atipaka sahi. Anataka tena kuenda kuhonga viongozi wa Western. Ati sasa endi ya kwetu anaambia viongozi wa Western Peter left. Hiyo kitu sisi tumechoka kama vijana. Na vijana wa Western sahi tumeamuka. Hii wazee, mzee wa kwanza ni Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na Atuoli watoe jamu. Sisi vijana tuingie mbele, tuende mbele, tuongoze jamii. Sababu, sisi wenyewe kusema ukweli, hata sahi ukienda hapa Mamalusi. Mtu mwenye anasimamia sahi Mamalusi ni Muluya. Na hiyo ndiyo kitu sisi tulikuwa tunataka. After tu George Natembeya kupiga kelele peke yake. Rishafu kidogo William Ruto amefanya, akaingiza watoto wetu mahali. Na hapo ndio sisi tunajivunia kama jamii. Sio Wetangula, sio Musalia, wamefanya hiyo kazi. Kazi yao wako huko sahi wanashiba tu wametusahau. So mimi nataka kuambia jamii ya Western, lazima tumshikilie George Natembeya ili aendelee kusukuma agenda ya Waluhya ili Waluhya waweze kufanikiwa. Lakini maneno ya Weta mimi nimesema hakuna. Na watoke kwa barabara, tulisema mtu akisimama mbele tutapita na yeye. Hakuna maneno ya kupembeleza punda kwa mteremko. Hatuwezi kuwa jamii ya kwanza katika Western. Alafu bado mtu anataka kutupatia ati nimewapea PS. PS ni mtu wa mkono, hata ana chochote anaweza kutufanyia. Ungetuambia umetupea CS kama watano hivi. Aki tungefurahi kama jamii. Lakini serikali ya William Ruto, hata watu wa Nyanza wametushinda. Sasa mimi sitaki kuona Wetangula akisimama huko, Musalia akisimama huko, akuja kusema hiyo takataka yake. Sisi kama jamii wa Western tumeamua kiongozi ni mmoja. Waenda uweke Wetangula na Musalia pamoja, alafu wafukuze muende nao wote. Sisi hatuwataki plus ya Atuoli. Atuoli hata wewe, si utoke kwa kiti hata kijana aingie.
Yaani onekaa miaka yote na usaidi mfanyikazi. Atuoli ndio mtu wa kwanza anaibianga wafanyikazi. Is a broker. Saa hii aliona William Ruto anaweza mtoa kuwa kukotu, ameenda saa hii kujificha kwa William Ruto ndio aendelee kukula. Atuoli is a useless person, mulu ya mwingine mjinga kabisa. Kitu ingine nataka kuongelelea. Mimi nimeona Miguna. Na nikusema ukweli, Raila Amolo Odinga hatakangi uraisi. Hapo nami nasema ukweli. Hata Miguna anasema ile vitu ya ukweli. Sababu huyu mtu mwenye anaweza uza wafuasi wake ili afanikiwe yeye individual ni Raila Odinga. Sababu Raila, kitu ya kwanza, yeye alituuza sisi. Akaenda kuungana na William Ruto, sahi wakakula. Hata mimi Dennis Wanjala vile niliona Raila anaenda kutuuza, pia mimi nikasema sitapigwa munanda. Nikaamua kwenda mahali raisi yako. Sababu sahi Raila ni kunona tu ananona, wafuasi wake wanalala njaa. Hakuna kitu anasaidia wafuasi wake huyu Raila Odinga. Is another big broker. Na mimi nataka kuambia wafuasi wa Raila Amolo Odinga, wale walikuwa wanafuata Raila Amolo Odinga kama mimi, kuwa wacheni Raila bwana. Raila ana lolote. Kujeni msupport William Samoei Ruto na tusupport mtoto wetu pale hivyo watu wa Nyanza. Msupport George na atembea hapa na tusonge mbele. Sisi kama jamii ya Western na jo tukiweka kura yetu pamoja na tukaingiza William Samoei Ruto tena, si 2032 ni yetu kama jamii ya Western. Sasa mimi nataka kuambia watu ambayo wanatusi nani Miguna. Miguna ako sawa. 100% is a very nani, na Raila Odinga is a useless person's giant. Hata saa hii maneno yeyu, mimi nawaambia ukweli. Raila Odinga sijua ataitisha maandamano wapi. Sababu anaenda kushindwa. Hata dalili yote saa hii imeonyesha Raila anaenda kwa msitu. Sasa sijua atasimama kule Addis Ababa asema mambo bado. Vijana we. Sasa saa hiyo baba anaambia hawa president waeke maandamano kule Addis Ababa. Na saa hii baba ukiweka maandamano Addis Ababa, we watakuua mzee. Saa hii umebakisha kama 10 years ukufe. Sasa bado nang'ang'ana na vijana hadi tunaenda Addis Ababa. Mimi nataka kuambia Raila, don't waste your time. Saa hii kuna huko Somali wanaleta mwanamke. Inji zaidi ya 35 wamekataa Raila Amolo Odinga. Na Raila kwangi na bahati kusema ukweli. Kura naanguka. Yo anaenda kuanguka. Huyu Raila alilaaniwa na nani? Bado kuna wajinga tu wanafuata Raila yao. Utakufa. Wale wamekufa sababu ya Raila ni wengi. Na wajaiona Canaan. Na Canaan ni tu mtu atafikisha watu wa Nyanza na Western. Canaan ni mtu mmoja. Ni George na atembea peke yake. Lakini kama watu wanangoja 2027 tena Raila akuje, asema hati vijana oe, hati nimeona mbele kuna mwanga. Hakuna. Raila anaonanga giza peke yake. Hakuna mwanga Raila anaonanga. Sijaiona. Mimi kutoka nikuwe mtoto mdogo. Walai nilikuwa nasikia mazuri ya Raila Odinga. Wacha nipande kwa gari ya Raila. Bwana nikakula tiagas. Nikakula jela. Sasa saa hii akatupiga munanda tena kwa William Samoei Ruto. Saa hii anakula peke yake. Wafuasi wake saa hii hawana kazi, wanatapatamba huko. Mimi nataka kuambia wafuasi wote wa Raila, wacheni Raila bwana. Raila siku hizi ni mtu anaweza wauza. Si unaona hata Uhuru alisema alisalitiwa. Sasa kama Raila anaweza saliti Uhuru, wewe unangoja usisalitiwe aje bwana? Una kakitu. Sasa nyinyi kujeni to support Rais William Samoei Ruto, na sisi Waluya sasa tumepata kiongozi anaitwa George na atembea. Jinyi hizi kura zote za Nyanza Western, najua Nyanza is part of Western. Mukuje tushikane mkono, tushike George na atembea mkono, George na atembea lete hii kura kwa meza ya William Samoei Ruto. Na hapo ndio sisi tunataka. Lakini hii broker ya Raila, my friend, hakuna mahali inaenda. Hata hii Addis Ababa, saa hii ma president kama wamemukataa.
Hata paka makazeti saizi meanza kusema dailema ini Raila Odinga. Raila yana na kuanga tu in dailema kila mwaka. Kila miaka tano Raila ako na shida. Mimi naomba baba ya Raila Odinga. Alikufa lakini aliacha shida kwa Raila Amolo Odinga. Afufuke, apigishe Raila magoti, Raila aombe kwa jina la baba na la mwana na roho mtakatifu. Aombe baba yake msamaha, aambie baba nilikosa. Lakini nataka sasa unisamee ila ana initoke. Na wale wafuasi wanafuata Raila, ila ana ya Raila itakuja kuwafuata. Utakuwa unasimama kitu, unaona unapita. Kama sasa unaona Raila, anaona ati yeye ameshachukua. Sasa saya na mangamanga huko, na mangamanga huku. Ati hiyo ni yetu, ile ni yetu. Lakini bwana, imeshindwa, hakuna bali anaenda. Sasa saizi umezikia, umeona saizi ameanza kupiga mdomo eti William Ruto anafanya kazi mbaya. Ati wewe kwa nini anabomolea watu? Wewe kwenda huko. Wewe ulikuwa unataka watu wakufe na maji. Ati unakuja hapa kusema anabomolea watu. Mtu anaishi kando ya mto, wanamsaidia atoke kwa maji. Alafu unakuja kusema anabomolewa. Bwana mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga. Hata wewe Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Wetangula, Atuoli, sisi tumechoka na nyinyi. Mtoke kwa barabara, sisi tupite. Raila mimi haki nimesupporte Raila. Lakini niliona risasi itaingia kwa mwili yangu na Raila atakuwa president. Unajua fadhali ukufe na Raila kiongozi amekuwa rais. Lakini unakufa mtu anaenda anaungana na opponent. Tena anasema wale walikufa ni wajinga. Sasa huyo ni mtu wa kuendelea kusupport. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, tafuteni mtu ambaye anaweza waongoza. Huyu Raila hakuna kanani ataona. Ni kama Raila ni Musa. Si mnajua Musa? Musa alionekaniwa na Mungu hivi kwa msitu kama Raila. Raila unajua 2017 Mungu alimuoneka akamwambia nataka upeleke wa Kenya Kanani. Raila akaanza jani bwana ya kupeleka wa Kenya Kanani. Sasa Raila akakuwa na kiburi. Mungu akamwambia na nitakutafutia Joshua. Joshua William Ruto akatoka kwa msitu akakuja. Stani alifika Kanani. Raila alipanda mlima, akaone mlima ni refu sana, akatereza akaanguka sahi yako bondo. Sahi nani rais? Ni William Samuel Ruto. Sasa wacheni kufuata Musa. Musa ataifika Kanani. Kanani ni mtu mmoja hako, na akitoka Joshua mwingine anachukua anaitwa George na atembee. Sasa wewe kama bado na mangamanga huku ukisema uongozi sijui nini, ati Raila atakuwa rais, ndoto ya mchana. Ndoto ya mchana. Hakuna siku Raila Odinga atakuwa president. Hakuna siku. Paka mtoto, mimi nimezaa mtoto amejua Raila. Imagine. Hata alikuwa na baba, unaenda kupigia Raila kura? Nikamwambia naenda kupiga. Na atapita kweli. Sasa siku moja mtoto wangu msichana akasema, "Huyo mzee atapita." Ai bwana, nikashindwa, huyo mtoto alijuaje Raila? Kumbe alikuwa na profesai ya ukweli. Huyo mzee atafanya ukufe baba. Ni ukweli nilienda jela sababu ya Raila. Ati niko jela, ati baba ako busy na William Ruto wanadiscuss maneno ati ya kukuja pamoja. Ule mzee mimi naambia wa Kenya, mimi nilikuwa mfuasi wa Raila. Wachaneni na Raila. Raila ni broker. Raila ni broker mkubwa. Raila ni broker kama nadanganya. Wacha niulize wa Kenya. Raila Odinga aliungana na Mwai Kibaki 2007. 2007 watu wangapi walikufa? Raila Odinga akakuja kaungana na Uhuru Kenyatta, watu wangu wangapi walikufa? Raila Odinga akakuja akaungana na William Samoei Ruto, watu wangu watu wangapi walikufa? Ninakwambia Raila ajalingi wale watu wanakufa, bora amepata benefit yake. Sasa mimi nataka kuambia wa Kenya, wachaneni na huyo mzee, atafanya mkufe bure. Saa hii kujeni vijana, tujiunge pamoja, tusupport George na tembea songe mbele, na ndio tupate tufike Kanani. Bure hii Kanani hatujaifika. Ukiendelea kulala hapo kwa Raila, Raila atakufikisha Kanani. Atakuwa Mungu atamuonyesha mlima ndio hiyo. Apande angalisi, unaona saa hii. Ameambiwa apande mlima yeyu. Apande tu mlima yeyu. Aone Kanani. Lakini mlima ameshindwa kupanda, ameanza kuanguka. Na ataanguka hata yeye hata fika hapo juu. So nataka kuambia wa Kenya wote,
sisi kama wafuasi wa wako kwa ground kule Western, tumesema kiongozi ni mmoja anaitwa George Natembeya. Kiongozi wa taifa ambaye anaongoza inji ni William Samoei Arap Ruto. Na sisi wote tutamsupport. Lakini mtu ambaye hatutasupport ni broker anaitwa Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Watuoli na Raila Odinga. Hao watu hatuwataki. Wamezeeka. Mimi babangu amepigia Raila kura sijui mara sita. Mimi Dennis Wanjala nimezaliwa, nimepata bado babangu anapigianga Raila kura. Mimi nimepigia Raila kura. Eh! Babangu ndiye alifanya mimi nikakuja kupenda Raila. Nikapigia Raila kura akaniambia sasa kana tumeona. Baba akaanza kunem minister. Bwana hii minister tulionea kwa hewa. Saa hii hakuna, saa hii anakula na Ruto. Sasa nataka kuambia wa Kenya, tafadhalini, sisi kama watu wa hapa nchini Kenya, lazima tuungane, tufukuze wazee, waende nyumbani, sisi kama vijana tuchukue ushukani. Na kiongozi mwenye atatuongoza ni George Natembeya. Asanteni sana.